Familia ya Mutua Mbuvi iliyopoteza watu 10 kwenye mkasa wa basi katika mto Enziu, kaunti ya Kitui, inazidi kuomboleza vifo vya wapendwa wao. Watu 24 wa familia hii walikuwa wakielekea kwenye sherehe ya harusi ya wazazi wao. 14 walionusurika wanaelezea taswira ya kuogofya ya jinsi walivyoshuhudia ndugu zao wakiangamia. Katika boma la mzee Mutua Mbuvi, majonzi na simanzi imetawala hapa. Kimya katika boma hili kielezea uzito wa janga lililowakumba. Umeoka nguo ni kikali, alafu umeenda huko mwingi. Ni hapo hapo tu. Watu wangu ni 10. Juliet Mutua, ambaye ni bintiye mzee Mbuvi, anaelezea jinsi maski alizokuwa amesahau zilivyomuokoa. Kulingana naye, alirejea kuungana na wenzake ila akapata basi likizama. I tried all the best, screaming for help, praying by the river, people coming to assist me with prayers, but I couldn't get anybody. Nduguye Bernard Mudhami, naye akiwa na yake ya kuadithia, Bernard alijinusuru na hata kusaidia kuwanusuru wenzake. Anaelezea dakika za mwisho za wenzake ambao walikuwa wakipigania maisha yao. Penye mimi nilitoka, nilishikilia hiyo basi hapa juu. Mwili mmoja kawa uko kwa basi na hiyo nyingine iko juu. Sasa nilikuwa nasaidia wale, kuna wenye wamekuja kwa hii mlango hapa wa exit, hiyo kio, wanataka kutoka lakini wajui hata wakienda hapo hata ni kwa maji, pia wanaona maji. Sasa wanazuia wale wengine wenye wako wenye wanataka kufuka. Ni janga ambalo nusura lifagie familia yote ya mzee Mbuvi. Jane Mutua Murimi mwenye umri wa miaka 49, Angela Siombua na mwanawe Ethan Murimi, Rachel Madhenge Manoti na mwanawe Juliet Madhenge Manoti, Veronica Kioko na mwanawe Bella Bush wa miaka 2, Mary Kioko, mtoto Faith Munanu wa miaka 6 na Agnes Kakivi, wote wakiangamia. Moja, kuna my niece, ni watatu. Na watoto wao wawili. Kwa sasa familia hii imeanza mipango ya kuwalaza wapendwa wao, uzito ukiwa jinsi watakamilisha shughuli hiyo na kufunga ukurasa huu mgumu. Kanisa la St. Joseph, mahali ambapo sherehe ya ndoa ilikuwa ikifanyika kabla ya mkasa wa mto Enziu kukatiza karamu hizo, sasa kanisa hili likigeuka na kuanza maandalizi ya misa ya wafu ya familia ya mzee Mbuvi. Ben Kirui, runinga ya Citizen, kutoka eneo la Nu, kaunti ya Kitui.